Karibu mpenda mfuatiliaji katika channel yetu hii ya Makazi Mpanda. Leo nimekuletea nyumba ndogo nzuri ya kuvutia yenye chumba kimoja ambacho ni master, lakini pia ina sebule kubwa pamoja na jiko. Nyumba hii ina upana wa mita 10.1 na urefu wa mita 6.4. Nyumba hii ni nzuri kwa biashara, kwa maana ya kupangisha, lakini pia kwa nyumba kwa ajili ya kuanzia maisha inafaa zaidi kwa sababu ina nafasi ya kutosha. Lakini pia chumba chake ni kikubwa kiasi unaweza kuhifadhi hata vitu vingine. Nyumba hii kama utajenga kwa tofali za kuchoma, basi itakugharimu tofali 3500 pekee, ambapo kati ya tofali 3500 tofali za blocks zitakuwa tofali 1200 pekee. Nyumba hii ni ndogo kama nilivyoweza kukuambia, na ni nzuri ya kuvutia ambayo kila mtu pengine angependa kuimiliki. Najua kuna wengine wanatamani kumiliki nyumba kubwa zaidi ya hii. Pia ramani hizo tunazo. Unaweza kutufollow katika mitandao ya kijamii, tunatumia Makazi Mpanda, tupo Instagram, Facebook, tupo Twitter, tupo TikTok pamoja na Viskit, lakini pia tuna channel yetu ya YouTube ambayo tumekuwa tukiweka kazi zetu nyingi zaidi, na tuna kusiweze kutufollow katika kurasa huo ili uweze kufikiwa na kazi nyingi zaidi kadri siku tunavyozidi kwenda, na kwa namna ambavyo tumekuwa tukiziweka kazi zetu kwenye mtandao wa kijamii. Hizi ni picha za muonekano wa 3D za jengo letu pande zote za nyumba hii. Usiache kusubscribe katika channel yetu hii ya YouTube ili uweze kufikiwa na kazi zetu nyingi tunazokuwa tukizifanya katika kila siku. Lakini pia usiache kutufollow katika mitandao ya kijamii, tunatumia Makazi Mpanda, tupo Facebook, Instagram, Twitter, tupo TikTok pamoja na Viskit. Karibuni sana. Asanteni kwa kunisikiliza.